Ah, hii Sharon na wewe kwenye simu tu kwa wakati. Hebu ya kikando kwanza. Hata hizo tutacheza. Kuna kitu nataka kukuonyesha. Mhm. Bwana. Eh, sasa sina. Mira. Ha? Wait, interesting. Beba kimu beba. Hii na mimi nanifurahisha. Ah, it's not. I'm ready. Let's do something. How much is the card? Okay, let's do that. We'll have to use it. How much is the card? Yeah, I think so. Let's see. Got to have a... Junior. Yes, baba. Nafanya nini? Nimekaa tu nimetulia. Kazi yenye nilikuachia ujafanya. Ona vyombo, ujaosha. Nilikuwa nifanye. Unaandika. Wewe ni best yangu wa shule tu. Ha? Eh, best wa shule? Eh. Kwanza lini? Tumekuwa tukisoma naye shule, leo ndo amekuja kunitembelea. Jana unacheza. Na kuacha kazi, unachat, vyombo bado ujaosha. Nitaosha, nilikuwa nioshe jioni. Wewe ndio vile tumekuja mapema. Huu ni mista yangu. Na unatoka wapi? Mimi naishi na Shirunda. Nimekuja kudanganya huku mtoto wangu, si ndio? Naam. Ha? Kwanza msiki jana anasumbua, huku jana anasumbua sana. Hawezi fanya kazi. Ha? Unatakaje? Unataka tusaidie na aje? Yule anatakaje? Ha? Rent nakulipia kila kitu nakubalia. Ha? Unataka aje tusaidie na aje? Tusaidie na aje, niambie leo tusaidie na aje. Sara, kama sio. Ngira, wewe anakudanganya, ndio? Msichana. Sara, sio. Ha? Mama, mama. Toka. Nakusikia. Usiku kuja hapa. Jee. Sawa, usiku kuja hapa. Eh. Usiku. Jana. Junior, nataka aje. Nataka tuishi aje. Naona imezidi sana, imezidi. Na kuacha kazi fanyi. Vyombo ujaosha, maji nilikwambia uchote, ujachota. Nataka aje. Niambie. Aniambie, wasichana ndo naleta hapa. Nataka aje. Must respect my house. Eh? Kwanza huyu msichana, simuelewi. Unaletea wasichana. Kwanza una kazi, hebu uende utafute kazi. Ah, aende utafute kazi. Ah, lakini ndaongea. Baba niko na swali. Swali gani? Hata wewe ukitoka hapa asubuhi kwenda huko nje unaenda kufanya nini? Unauliza shughuli zangu. Nauliza kwa sababu hebu angalia majirani zetu. Angalia baba Mitch. Eh? Oh, akitafuta kazi, akifanya kazi kubwa kubwa, akisoma kitambo. Sijui ulikuwa unafanya nini. Au sasa hivi uko na pesa? Si hatuna pesa. Anaona kwenye tunaishi. Mimi ndio unaniongelesha hivyo. Na kila kitu na kuprovidea. Rent na kulipia, kila kitu na kulipia. Na kufanya hadi nguo na kubaiya. Unataka aje? Si bado na question ni shughuli zangu. Lakini mimi si nimwambia ukweli. Ukweli gani? Hivyo ndo hata hadi ni mama hivyo ndo aliondoka tu kwa sababu pia alichoka kukaa hapa. Oh, unaweza fuata mama yako basi enda. Enda. Baba, enda. Fuata please. Nataka na wewe. Kwa nini umefanya? Ameniambia kwamba mtaji sasa. Ai,
Sim, tira a faculdade, Buda. Me Buda, eu quero dizer que eu sou meu pai. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso.
Mase, mpeleke ni pezi. Sidiyo? Mwai, unajua kele kachua mkapale? Tumweshe vi? Wacha mshia mpeleke, kita ule. Kuto nga sezienda, nata nikio ni me. Sidiyo? Nikio ni meparara. Ine niko ready, niko ready, niko ready, niko na kosti. Oya, oya! Oya! Come, come. Mama, kufanyi hivi. Kijana nasumbua, pesa pia hakuna, anataka ni mlipe rent. Maisha pia ni scam, mimi sijui nifanyaje. Wewe sasa wewe sikia, hapa tuchikangi, hapa ndio base yetu. Stronger in the presence of my sin.